Kojani. Assalamu alaikum. Asmi Ruby. Ana min al-Bahri. Kojani wewe sasa ni mchumba wangu. Awe. Kwa wale watu ambao wanaanza kutumia hiyo sigara, ndo maruerue yanayowatokea. Na onyo, kama una mahusiano yako, kama una mwanamke wako, achana naye. Wewe ni wa kwangu peke yangu. Wewe umefunga ndoa bila sisi kutupa taarifa familia. Kufunga ndoa? Nyetse! Nyetse, madame!